Hujanileta wezi ni yes mambo mini babazi baba zapata the vice president niko na the vice president man the vice president of everybody out here. Did you know that's how people are getting deported? Yes, so basically giving themselves titles that don't even belong to them. You so know what it means to be a vice president? I'm the vice president. Of where? I'm the vice president. Oh, happy. I'm the vice president. I am your boy. Your boy. You're not your my boy. Boy. Not yours, I'm talking to them. Okay. I'm your boy. Spoker. And of course my mzazi wa wana. Yeah. Because we need to kind of go na man leo nataka kumwelea stories ambazo kama zimekuwa zikimake headline kwenye social media all through the week from Monday leo ni Friday tunasikia vizuri mic ziko nyumbani mzee na siku ya Wednesday Valentine's Day kuna jambo moja kubwa ambalo nitaenda pale jambo kubwa tena zaidi pale wapata Zari aliamua kuachana na mpenziwe Diamond Platinum ambaye ni baba wa watoto wake na akaweka kwenye social media yeah Instagram man akasema reason akapeana zile reasons ambazo zinafanya yeye mwenyewe akaamua kuachana na Diamond Platinum. Yeah, wana sema story na dignity, amestruggle sana kwa whole relationship, kamshinda so inabidi aache alafu mambo mengine yaendelee. Ukiangalia hii story imetoka mbali sana. Yeah, yeah, kwa sababu Diamond alijitokeza yeye mwenyewe kwa vyombo vya habari kusema kwamba amemcheza Zari na Hamisa Mobeto. Yeah, but then again pia hii this thing tuko tunaona ikienda mbali. Unajua Diamond ndo hiyo ndo ustar yani kwa namba na mabibi mama wengi kwa sababu unaamua kupata watoto ama awami yani you ain't deciding mambo yako yako danger you ain't deciding lakini yani let this handle you kama unataka kupata watoto na zaidi ya mke mmoja make it legal. Unajua Islam imeruhusu Diamond kuoa mwanamke pia make it legal usicheze wife yako kwa sababu ukiangalia Hamisa Mobeto hajakuwa recognized kama mke. Hata Zari bado ndoa bado. Ilikuwa kama girlfriend boyfriend. Bado sijakataa ndoa amefanya lakini kulingana na wao walikuwa wanaishi kama bibi na bwana. Na hiyo ni kitu ambayo wote wawili walikuwa wamejitokeza na kusema mimi ni mke wake Diamond na mimi ni bwana yake Zari. So lakini pale hatukuwa tumetiki Diamond amejitokeza kusema ati mimi ni mwewe Hamisa Mobeto. Na hizo ni vitu ambazo tulizijua kwa vyombo vya habari. Yeye Diamond mwenyewe kukiri kwamba mimi ni kweli ni lala na Hamisa Mobeto ni lala. Mobeto ni poa atakaye. Hamisa ni poa atakaye lala na yeye fresh. So lakini point ya msingi ni Zari sasa hivi yes. Alee watoto South Africa chibulisi bude au yes. Penye wanaweza kuja kurudia na baadaye lakini sasa hivi actually ya Zari alishasema kwamba yeye mwenyewe atawafunza wale vijana wake wale mabui wake respect the dignity of women. Yes. Yeah. Na pia akasema yule msichana wake mmoja atamfunza kwamba you deserve respect from this man. From the man. Na ataishi yeye mwenyewe kama Zari ataendelea kuwa kama boss lady. Yeye hata ile kufunza wanawake kujitegemea kuwa wana wao self independent. Yes. So yeye mwenyewe alishasema hivyo. And actually hiyo ni happen Valentine's Day. Lakini sio ni kitu kila Valentine kila mwaka tunakuwa. That was amazing yani. That was amazing. Kumbuka huu Zari. Kama ndio yeye tu wa 14. Kwenye mbaya kwa wanaume kudampiwa. No. Nakaa mbaya. Nikwambia ile siku nyingine venye unafaa kufanya kama wewe ndio umedampiwa kwa kama mwanaume. Kidampiwa? Eh. Sisi ndampiwa bana. Sikiza. Ukidampiwa wewe kama mwanaume, make sure umereconcile, umeenda umeomba msamaha, umerudiana alafu sasa wewe bwana. Wewe ndio unamwacha sasa hivi wewe. Ni nakaanga vibaya sana kwa wewe ndio mwanaume, alafu wewe ndio umedampiwa. So unaregesha ile ego yako. Eh, unaweka mkia chini ya mguu alafu unaenda unaomba msamaha, alafu ile binti anakusamehe after some time. Sasa unaamua hata si nikwambia siku nyingine hapa mwanaume atakudamu kwa sababu ya vitu za ujinga tu. Nakwambia wewe ni kupea mayai mbili, nitakwambia chemsha moja alafu ingine kaanga. Hiyo chemsha kakula. Ile yenye nilikupea ukaange, ukachemsha na yenye ilikuwa ukaange hivyo. Alafu basically
Diamond na Zari sasa wako pamoja. Na ni yani walikuwa kama celebrity couple. Yes. Dunia Afrika na. Mm-hmm. Maybe watarudiana baadaye, lakini so far so good size the end together man. Story ya filamu iko